Mama nimeona maajabu. Kumbe hata wewe umefungwa. Umefungwa kabisa, hata wezi oa ukakaa na boma yako, yani ukakaa na mke. Welcome to Janja TV, the home of best shows ever. Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Ninasema by then niko fiti na mshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani niko fiti kimwili na kiafya, lakini tuseme hizo vitu zingine ambazo zinazunguka hapa katikati hapa na pale ndizo naweza sema like zimekuwa kizungumkuti. So guys, niko hapa hivi kwa mambo kadhaa tu, cause mambo kwa maisha yangu kuna venye yanaenda ya kinama ya kirudi hivi na hivi na hivi. Guys, last time uliona kila kitu ilienda pale hivyo, Faradava analongesha brother yangu hivyo hapo hivyo. Akaanguka chini kwa sababu alishindwa kujelewa kabisa na kufanya nini na kufaint. Ikawa ni mambo mingi sana pale hivyo brother yangu, lakini tulifanyia fast na shukuru Mwenyezi Mungu akarudi sawa. So brother yangu akaniambia kuwa yeye anaenda nyumbani kumsalimia mama. Guess what guys, leo mama amenipigia simu, vitambazo yenye ananiambia zimekuwa vitambazo zinastua kabisa na zinaanza kuogopesha kabisa, cause mimi hata mwenyewe nimeshangaa. Nitaweke hapo hiyo voice cause time tulikuwa tunaongea na mama, akili ilinikuja ikaniambia kuwa kama nyinyi wana family na pia nimekuwa mkituombea ni record kitu kama hiyo kulingana na mama amekuwa mkiniongelesha, so that ndio pia nyinyi mfanye nini, mweze kufanya nini, kutuunderstand ama kuunderstand nini ambaye kinakiko hapa katika maneno ambayo kinatukula. Mama anasema kuwa Shadi alifika nyumbani, kivyo alifika tivyo nyumbani, tivyo kufika nyumbani aliweza kukosa nguvu kama la seven, tulikuwa tukoenda vivyo venye alikuwa na hata hakuwa anaongelesha mtu, akipewa chakula hajakuwa anakula, amekuwa tu yani yako tu hivyo tu anakaa tu ni kama tu zuzu, yani kitu kingine tukenye kitu kingine akieleweki guys. Yani mimi nashindwa kuelewa nini ambaye inaendelea kwa maisha yetu. Tumekuwa like mimi naona kama kila kitu narudi sawa, lakini kumbe ndio vitu zinaenda zikienda hivi na hivi na hivi. Lakini mama ameniambia aweza kuita pastor na pastor ameweza kuomba, na anaambia kuwa pastor ameshuhudia, ameona vitu mingi sana zenye hata wenyewe hata wanashindwa kabisa hata kuni lezea kwa simu. Kuna watu ambao wametuzunguka, mara sijui nasikia wewe Farida kuna vitu ambazo umekuwa umefanya sijui kwa brother yangu, mara ndio maana brother yangu sijui vitu kama hizo zimeanza kumtokea. Please Farida, niachie brother yangu, please niachie brother yangu, mimi niko radhi hata kuongelesha bro hizo vitu zenye anashinda na kudaisha aachane nazo, lakini please muachie maisha yake. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza tu kuomba tu, please, cause mama ameniambia vitu mingi, paka hata mimi mwenyewe nimekuwa nimefungwa, siwezi nikafanya nini, siwezi nikaoa nikakaa na bibi. Yani mimi anashinda, mnaniuliza nini shwali? Mimi nimeambiwa vitu mingi paka imefika at point paka nikaongea na pastor mimi mwenyewe kwa simu. Lakini nimeambia mambo yote ndiishe, mimi na hapo pia mimi niende nyumbani niweze kufanya nini? Kuongea na wazazi at least yani niweze kujua. Yani like mimi hata niko confused by the way guys. Niko confused kabisa. Lakini guys, mimi naambia tu Mungu yuko na Mungu anatupigania kwa kila jambo. Nitaweka hiyo voice note muweze kusikia, so that ndio kitu ambacho naongea isquoted na nafu kumbe hakuna kitu yenye maybe niko na ushahidi. Niambie kila kitu nikikuja hapa nitakuja ni kama niko na ushahidi. Nitawekea voice note hapo hivyo na mtasikia. Guys, mimi naomba tu maombi kutoka kwenu na ushauri kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu awalinde na azidi kufanya nini? Kuongezea nguvu ya kuwa hapa na sisi kutusupport na kutupatia advice yenye mnatupatia. Sina mengi ya kuongea ila hayo tu hapo hivyo. Lakini before utoke hapo hivyo ukishasikiza hiyo voice note ya mama, make sure umesubscribe hapo hivyo, na ukisubscribe usahau kutana notification bell, so that nikipost update ya mapema YouTube inakunotify na kuwa mtu wa mapema kabisa kufanya nini? Kusikiliza. Na voice note yenyewe ndio hii hapa hivi. Mambo niko poa mwanangu. Yeah. Nashukuru Mungu. Kwa leo. Tuamsha tukua wazima. Naam. Japokuwa kwanzia jana nimekutana na changamoto. Lakini kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana. Lisiloshindikana. ni kweli. Niambie mamu kwa lakini nikiwa kakaa alinifikia hapa akiwa anaumwa sana. Ati? Kakaako jana. Uh-huh. Alikuja hapa akiwa anaumwa sana. Uh-huh. Sasa huyu Shedi mimi nilishangaa kwa ugonjwa wake. Mm-hmm. Alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Mm-hmm. Shedi hataki kuzungumza na mtu. Mm-hmm. Na akija huwa anazunguka huko kwa koli yake, mashangazi yake anawasalimia. Mm-hmm. Alipokuja ni kulala. Yeah. Kote katika mahali pakawa hata bila kumshikililia ajiwezi. Yeah. Nikimpatia hata chai hanywi. Mm-hmm.
chakula hali. Haya, nikapeleka hospitali kashindikana. Yeah. Naambiwa hakuna ugonjwa. Yeah. Nikasema na hii ni kali. Ndipo nikaita shangazi zake hapa tukaketi hapa kikao. Yeah. Mjombake. Yeah. Tukaongea hapa mi. Yaani nikawa hata yani roho yangu inauma. Maana unajua Ramsi, wewe ni mtoto mdogo kushinda Shedi. Yeah, ukweli mama. Na Ramsi nakupenda sana maana wewe na niwacha nisiseme hivi maana nyote nilibeba tu miezi 9 nikawanyonyesha. Yeah. Nikawazungulika kama kamkawa tu wakubwa. Yeah, ukweli mama. Sasa ugombi ukawa wewe Shedi hataki kukuona na kufikia manyumba huko. Mhm. Ilimekasirisha. Ume na sikupenda kwake. Eh, nisikupenda kwake. Mimi najua mama. Mhm. Mimi huwa na understand cause hata wewe unaelewa. Shedi akiwa na hasira venye huwa ana react, unaona? So unajua imekuwa hizi vitu venye zimekuwa zikiendelea. Kwanza time hata tu kwanga tunataka zifike paka zifike zikufikie ukoze. Huku tulea hivyo ama huku tulea vitu kama hizi kuje zianze kututendekea, unaona? Ni kweli mwanangu. Yeah, so unajua venye hizi vitu zote zimekuja zikafanyika about hata mimi unajua nimekuja nikastuka sana unajua time yenye umekuwa ukinipigia simu unaniambia like nijaribu kusisitiza kuongelesha Shadi aweze kumuelewa Farida wakae pamoja wakae na amani. Najua hiyo time yenye bro amekuja akajua ukweli na akakuja akaniambia ukweli hata nilistuka sana sikuwa na expect kama Farida anaweza fanya kitu kama yenye nasikia yenye alifanya. Ni kweli. Yeah, so unajua hata kuna alafu so juzi unajua mimi venye nilikuwa na yeye Nairobi last time mimi alikuja kwa nyumba. Kwanza nilikuwa tumerudi poa akakuja kwa nyumba akaniambia anataka tukuje na wewe nyumbani nikuje na yeye nyumbani unaona? Nikamwambia mimi sahi kwenda nyumbani bado sitaweza kozi nikamwambia nilikuwa nimeshaongea na mimi nilikuwa nimeongea na wewe. Alikweli. Nikamwambia mimi bado najipanga kiasi kuna vitu ambazo nafaa nifanye 1 2 3 akaniambia saa yeye atakuja. So hiyo time venye tulikuwa na yeye tulikuwa na huyu nani huyu jamaa huyu best yetu mwenye alitusaidia kwa hizi issues zenye zimekuwa hapa nyuma Levin. So Levin akafanya kumuita. Na tulikuwa na mkutano kiasi hapo hivyo. So kwa hiyo mkutano ndio Farida alimuongelesha vibaya. So unajua hasira zake nazo venye zinakuanga hapa akaanza vurugu hapo hivyo za kusukumana nini na nini unaona? So hapo hivyo ndio alianguka chini hivyo akafaint. Lakini sasa nikamfanyia hivyo first aid tukampeleka osi akarudi sawa tu. So akani usiku akanipigia akaniambia anakuja nyumbani. Sasa saizi nastuka ukiniambia tu venye amefika nyumbani ati tena ajielewi. Mara sijui ukimpea chakula akuli, mara aongee. Sasa hata hiyo tena ninanistua kabisa mama. Kwa hata mimi sana nashindwa kuelewa sasa nini tena inaendelea kwa maisha yetu sasa. Tena anafanya kushikililiwa. Yaani hapa azini yake amemshikililia. Alikuwa amemshikilia. Yaani wacha nikwambie. Ramsi. Mungu anatenda na Mungu anaweza. Kusema kweli. Mimi tumekaa kwa hichi kikao. Mali ninapoenda kanisani. Niko na pasta yangu. Nikamwambia ngozi yake, na shangazi yake tukiwa tumeketi hapa. Si tumuite pasta. Wakaniambia sasa hilo tutafanya maana sasa tutafanyaje kama hospitali imeshitikana. Ngozi akaenda kamlete pasta. Wacha nikwambie maajabu yaliyotokea. Mtoto anabingirita. Ana garagara huku chini. Hey, pasta amefanya kazi wewe. Kusema ni utukufu tu wa Mungu. Lakini mamu inaweza sema tu kitu inaweza sema like mimi naona kama kuna kitu ambayo imetuzunguka na inafaa tuombewe tu vizuri tu cause kuna kitu mimi nashuku kuna kitu ambayo imetuzunguka ambayo hatuelewi ni nini unaona cause hizi vitu ambazo zinaendelea hizo zote hizi si vitu za kawaida kabisa. Ni kweli. Yeah, si vitu za kawaida kabisa. So mimi kitu nitafanya mamu kwanza kwa bro kwanza mimi sijajua kama kweli kwa hiyo condition sasa hivi unanistua kabisa. So hata nita have saa hizi kwanza nikuje nyumbani. Tujue venye tunaona pasta. Tuweze tu yani kuombewa tu yani cause mimi naona kama kuna kitu ambacho inatuzunguka na ambaye si mzuri kabisa. So mimi wacha tu niseme tu like na wacha nikuje nyumbani. Wacha nikwambie mwanangu. Yaani ukimwona Shedi saa hii huwezi huwezi amini. Maana hata pasta yuko hapa utamwombea. Mtaongeleshana na pasta. Maana nimeona maajabu. Kumbe hata wewe umefungwa. Umefungwa kabisa hata wezi owa ukakaa na boma yako. Yaani ukakaa na mke.
Sasa pasta alipoomba. Mm. Ameona hayo yote na ameyatatua katika jina la Yesu. Mm. Akafanya hivi. Yeah. Akamuombea, akamfungua, hata na wewe akakufungukiwa kule. Yeah. Alipokufungua akasema hata wewe unaweza oa. Ehe. Lakini unapitisha wewe ni kawaida yako. Yeah. Wewe unapitisha ni kawaida yako kabila bibi. Ah, mimi hata nilikuwa nimekuambia sasa hizi ndio nataka nitambulishe bibi yangu. Basi hata hiyo ndio angewezekana. Kuna mlikuwa mmefungwa. Eh. Eh, sasa nataka uniletee mama kila kitu chote. Basi ameomba na Mungu najua ameyasikia na ametenda. Mama tayari shedia amekunywa chai. Mhm. Amekula lunch sasa hivi uko sawa hata ukiongea na yeye. Sasa nataka hata unaguu niletee mkaza mwanangu. Nione yani wajukuu wangu. Sasa kwa sawa mtoto wangu. Ni wanga toto kanyuma na nakupenda sana. Yes, sana nimekusikia mam. Na mimi najua mimi nasema. Mimi nasemanga blessings zako ndio baraka zako ndio zinatusaidia mam. Unaona? Ni kweli, ni kweli. So mimi wacha nikuja nyumbani ndio tuweze kuongea. Unajua kwa simu hata kama tuko face to face mam isipoa. Unaona? So mimi nasema tu bro atakuwa salama tu venye yako, lakini pia mamu saa zingine ukikaa naye mwambie ange apunguze. Azima unajua bro anakuanga na masira zingine za sana. Wajua si kawaida yake, kumbe ni yule na wewe Farida. Kumbe ujui. Ni Farida. Ni mtu alimwetea kinyume. Yeah.